パチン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 Nimetoka kwa kisi yaki, unajua saa hii uchumi vile imepanda. Sasa nasema acha hii koruti. Uchumi umepanda na huko na huko. Ni koruti. Hii ilikuwa imebaki tu kitoko, nimechukua hapo at least niende nilale njaa. Ah, unataka nini? Unajua niko na maneno nataka tuongee na wewe. Kwaje, kwaje. Eh. Sasa unaona nikae kiti. Ah, kwaje. Hii ni yangu. Hii ya bibi yako. Pake ngoja. Sasa ukisema pesa imekuwa ngumu, hola hola kurina, tutafanyaje? Pesa imekuwa ngumu sana. Nimeingia kwa hiki tunaitwa pesa. Beta, beta, beta. Hii hapa kwa pesa na timu inacheza. Ehe. Sasa unaweka timu ngapi? Kuna ngapi? Sasa nimebaki timu mbili. Jana wewe umeniambia maneno mara mingi, leo unanipea tu pesa ndio nitoke hapa. Juzi uliniambia, "Hadi nono na bora shit." Mbema moto, nipatie pesa. Angalia. Unakula KTF kwa hii nyumba na unasema hauna pesa. Unataka aje? Aka ngoja. Unajua hizi nyumba ziko na agent. Unataka pesa? Eh, mimi nataka pesa. Yeah, mama unatuma. Yeah. Anya hivi. Leta hiyo kisu yangu kidogo. Jesu, unataka kunichinjia kuku tena? Kuku. Eh! Hey, fanya hivi, fanya hivi. Mama unatuma. Eh. Nileta hiyo rungu yangu. Rungu inaingiliana? Sawa, ngoja kwa sasa rungu leta. Leta rungu kwa sasa. Sasa mambo ya rungu na kuku na igriana hapo na hiyo. Amana mmeza. Kwa bwana pardon. Hata kabisa. Rudi hapo, kitesu pale, sitakani kwa hiyo.